ikisema ya kwamba mimi ni wa ODM na mimi nimesema kutoka leo, miaka mingi sijaitoka kwa opposition, na opposition hakuna kitu imenipatia. Mimi nimekasema leo kulingana na venye sheria saa hii iko na venye ukame huko, maandamano haifai. Ningetaka tukusema ya kwamba maandamano katika Narok hii, tuachane na maandamano kabisa. Tuungane na serikali, tufanye kazi na serikali. Hiyo miaka 20 tumekaa nje tukiandamana, hakuna kitu imetuletea. Nataka kuomba ya kwamba watoto wetu maandamano, watu wanaenda maandamano, wa vijana wetu wanakufa, watoto wetu wanakufa, lakini hatujaiona mkubwa wa maandamano wakikufa. Hatujaiona wale wamepanga maandamano wakikufa. Tukasema akina mama katika Narok hii, ninaomba ya kwamba maandamano katika Narok hii tukatae kabisa, tushikane, tufanye maendeleo. Watoto wetu wako shule, ni wakati ya ukame, kuna watu wanalala njaa, kuna watu ambao hawana chochote. Lakini tukiamuka kwenda maandamano, unawaachia watoto wako nani? Ukienda ukufe, watoto unaachia nani? Wa vijana wetu sisi ndio wazazi wao. Nataka kuomba wa vijana katika Narok hii, wa vijana wangu, mimi mnanijua, ninawapenda, na mnajua mimi nimekaa opposition miaka karibu 25, na nimeona opposition hakuna pahali tunaenda. Naomba Raila, kwa sababu alishindwa, tumemfuata karibu mara ya tano sasa, na hakuna kitu tumeipata. Naomba sasa maandamano yoachana kabisa naye. Nikiwa mmoja ambayo nilikuwa na kusupport, na kutoka saa hii mimi nimesema kusupport maandamano nimekataa.